uwe kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea kwa habari za michezo, burudani. Hapa ndio nyumbani. Sebona, siku ya leo ni siku ambayo Dar es Salaam Young Africans walikuwa na mchezo dhidi ya Namungo, na kiukweli naweza nikasema Dar es Salaam Young Africans yameweza kuonesha performance kubwa sana dakika 45 za kipindi cha kwanza, lakini pia na dakika 45 za kipindi cha pili. Dar es Salaam Young Africans ameweza kuonesha performance kubwa sana. Tumeona mashambulizi mengi sana wameweza kuwapelekea Namungo, lakini pia Namungo ameonyesha juhudi ya hali ya juu, lakini Dar es Salaam Young Africans wao wameweza kuonesha kwamba wao ni mabingwa, na kiukweli naweza nikasema uwezo ambao ameonesha mchezaji mpya wa Dar es Salaam Young Africans, hapa namzungumzia Kennedy Musonda, ni ameweza kuonesha uwezo wa hali ya juu sana. Mimi nikukumbushe tu ili siendelee kupitwa na taarifa zetu za kimichezo na burudani, make sure unabonyeza neno ambalo liko chini ya video hii inasomeka kama subscribe, lakini pia itatokea alama ya kengele utaminya ili kujihakikishia kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani pale tu tutakapo ziweka katika channel pendwa kabisa ya Bongo Extra TV. Asante sana.